Marhaba mtazamaji, mfasiri wangu wa ishara ni Monica Wainaina. Karibu. Matokeo ya mtihani wa KCPE yametolewa hii leo, huku wanafunzi wawili bora zaidi wakipata alama 453. Rawlings Odhiambo kutoka Kakamega na Olive Mweya wa Nairobi waliibuka wa kwanza humu nchini. Makori Ongeche na maelezo zaidi kuwahusu wanafunzi waliofanya vyema katika matokeo ama maeneo tofauti nchini. Mnipigie. Ndivyo mambo yalivyokuwa katika shule ya msingi ya Riara jijini Nairobi. Mnatuona? Halo. Nyimbo na densi za ushindi zilishamiri. Hapa ni shuleni kwa mwanafunzi wa kwanza kwenye mitihani ya KCPE mwaka huu. Olive Mweya alipata alama 453 katika mtihani uliofanyika wiki tatu zilizopita. When I got the results this morning, it was unbelievable. Okay, this afternoon, I couldn't believe it at first. But after Ms. Mbugua confirmed it, I was really excited and happy. Rawlings Odhiambo wa shule ya Kakamega Hill pia alikuwa wa kwanza na alama kama hizo. Bali na kwamba wanafunzi hao walipata alama sawa, yaani 453, pia walipata alama sawa katika kila somo. Wote walipata 99% katika somo la hesabu, 92% katika somo la Kiingereza, 97% katika Kiswahili, 81% katika somo la sayansi na 84% somo la jamii. Sherehe pia zikitanda katika shule tofauti nchini. Mjini Nakuru, shule ya Moi Kabra kilikuwa na mwanafunzi wa pili nchini aliyezoa alama 451. Leonard Asanga Munai. Ni hali hiyo iliyosheheni katika shule jirani ya Njoro Pressures ambayo pia inapatikana mjini Nakuru, ambapo pia wanafunzi kadhaa walijizolea alama zaidi ya 400. Katika shule ya Sita Mioko mtaa wa Hudli hapa Nairobi, zaidi ya wanafunzi 16 walijizolea alama 400 na zaidi, huku mwanafunzi wa kwanza hapa akiwa na alama 449. Feel amazing. I did not expect this and I just have to thank God for helping me arrive where I am right now. Jini Eldoret, Ocheng Kipchumba wa shule ya msingi ya Greenville alipata alama 436. Kwa Olive Mweya hapa katika shule ya Riara na shule nyingine kote nchini, kwa wanafunzi ambao wamepata matokeo mufti, imekuwa ni shangwe kupiga picha na hata kusherekea huku wakipokea matokeo mema waliyopata mwaka huu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.